the man and the woman, wakati mume na muke, they listen to the lie of the devil. Waliposikiliza ile uongo wa shetani. And they ate the fruit. Na wakakula tunda. And what they discover is, na wanini wenyewe wafunika, they were naked. Walijikuta wako uchi. And as they discovered that they were naked, na wakati walitambua wako uchi, they started, na wakaanza, by fixing themselves. Wakaanza wenyewe kujifanyia. This is the beginning of what we call the world. Na ile ndio ilikuwa mwanzo wetu na kaumu. It was from that point, that position. Na ni pale ilikuwa ni position hapo. That trouble enter in the life. Ile ilionyesha kama ni shida inaingia ndani ya maisha. As trouble enter in the life. Na wakati shida ilingia ndani ya maisha. What they did is they took their own hands. Na wamekamata mikono yao. They tried to fix themselves. Na wakaanza kujifanyia wenyewe. They took na their own hands. Na wakakamata mikono yao. And they did some thing for themselves. Na wakaba themselves. Wakajifanyia vitu wenyewe ili wajifunike. They ate the fruits. Na walikula tunda. And they discovered that they were naked. Na wakajikuta wametambua wako uchi. This is the number one problem on earth. Na ile ilikuwa ni shida ya kwanza katika dunia. This is the mother of all the problems. Na ile ni mama ya kila shida yote. Amen. Amen. And you see that. Now, utakutanisha. If we read the rest of the story. Na ukisoma huko chini. And from 8. Wewe unane. We can read the Bible. Na utasoma Biblia. And we see that. Na inasema. And they heard the sound of the Lord coming walking in the garden, in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the tree of the garden. Then the Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked and I hid myself." And he said, okay, I'll stop from there, I will explain them one more. Amen? Amen. You will see that. Now utaona. Because Adam and Eve ate the fruit. Kwa sababu Adamu na Eva walikula tunda. When God came. Wakati Mungu alipokuja. As soon as they heard the voice of God. Na wakasikia miguu ya Mungu. They went to hide themselves. Na wakaenda jificha wenyewe. Now God. Na kisha Mungu. Had to say to Adam, "Where are you?" Mungu akauliza Adamu, "Nyinyi mko wapi?" You see here is that. Na utaangalia hapa Mungu. When God was coming. Wakati Mungu alipokuja. God came to fix the problem of Adam and Eve. Mungu alikuwa anakuja kutengeneza ile shida ya Adamu na Eva. That because na kwa sababu of the fruit they ate. Ile matunda walikula. Because of the thing that started in their own mind. Kwa sababu vitu vimeanza tena ndani ya akili yao. They were not able to receive God anymore. Hawakuwa tena tayari kumpokea Mungu. The God was coming that day. Mungu alikuwa anakuja ile siku. He was a God was coming every time. Na kila mara Mungu alikuwa anakuja. To spend time with them in the garden. Alikuwa anapotea kwa muda nao katika. When God created Adam and Eve, wakati Mungu alipowaumba, he placed them in the garden. Na akaweka katika shamba. He was visiting them every time. Kila mara alikuwa akiwavisit. But on that day, lakini ile siku, when God came to visit them, wakati Mungu alipokuja, they went and hid themselves. Wakakimbia kwenda jificha wenyewe. You see that? Na utaona pale, the fruit, ile tunda, caused them, iliwapatia shida. They started to hide themselves before God. Ilianza wafanya aanze kujificha mbele ya Mungu. The fruit, ile tunda, bring upon them na ikaleta ndani mwao nakedness, kukua uchi. The fruit ile tunda bring on them ikawaletea shame, woe, haya. They were ashamed. Na wakakuwa na haya. To stand in the presence of God. Kushimama mbele ya Mungu. In the situation they were themselves. Na ile hali ambayo walikuwa ndani wenyewe. Now pale, what we call divine intervention is na ile tunaisha kwa intervention ya Mungu. The divine intervention, na ile divine intervention ni Mungu. Is God, ni Mungu, who come to you. Alikuja kwake. When he come to you, na wakati anakuja kwako, he want to do something for you. Anataka fanye kitu juu yako. Lakini if God come, wakati Mungu anakuja to you kwako, and you cannot receive him, na humpokei, what is going to happen? Nini tafanyika pale? Do you understand the story? Unanifuata vizuri. That's why the Bible tells us that. Ndio maana Biblia inatuambia. God so loved the world. Na Mungu akapenda ulimwengu. The love of God. Na ule upendo wa Mungu. For the world. Kwa ajili ya ulimwengu. Didn't start in John 3:16. Haikuanzia pale ku John 3:16. No, the love of God. Upendo wa Mungu. The Bible tells us that. Biblia inatuambia. God is love. Mungu ni upendo. When God was saying that. Now, let there be light.
God was already in love with the world. When God created the heaven and the earth, God was already loving the world. Everything is the creature of God. And that's why God created it beautiful. And he looked at it, he said that, yes, I've done everything well. And he loved the work that he did. Na Mungu alipenda